nieleze kwa majina unaitwa nani? Kwa majina naitwa Haji Suibaya. Haji Suibaya. Chanikute Haji Baya. Haya, nieleze Haji Baya. Changamoto zile unapitia shule. Changamoto zile ambazo napitia shule ni kama vile school fees. School fees kwangu ni matatizo sana. Sababu wazazi wangu hawana kazi. Na ambaye sana namtegemea sana ni babangu, na babangu naye ndo hana kazi, mamangu ni housewife. Sasa kulingana na zile shida ambazo napitia, school fees imekuwa tatizo kwangu. Na hata kuna mambo na textbooks, kuna mambo na hizi educational equipments. Kwa kwamba yani nataka nijue kama vile wenzangu wanafanya, lakini kwa uwezo wao hawana. Sasa inabidi hata ni ile kuombaomba kwa wenzangu. Sasa na kule ni second, unaona, unafaa kila mmoja awe na kila kitu chake ambao kwamba anaweza kutumia, lakini si leo kwa mwenzako. Sasa ndio ile wani ya ndani za kimasomo. So naomba pia na school uniform. School uniform, school uniform hata hapa niko basi mpya moja kwa kwanza. Okay, so Rolly, I'm here with Haji Bai. Haji Bai tells me, starting with how he dresses, this is the school uniform, but he tells me this is the only pair. In secondary, it is a rule that people board, and while they are boarding, everybody should have their own stuff. So Haji goes through a lot because there are those educational resources that he requires. That is a challenge because the father and the mother do not have jobs. It depends duly on the parents. So there are those educational resources that he requires. There's a mathematical set. There's uniform. There are those resources that are just required, the textbooks. He needs another pair of uniform. But the main challenge is school fees. School fees is an issue. School fees keeps him out of school. And I think at the point where he's reached, the parents can only depend on him. And how do the parent depend on him when he does not get the education that is going to help him do something? So give us well wishes, sponsors, do something for this boy. And save the entire family, and God shall surely bless us all. Thank you so much, gift and befriend, Rolly. God bless you.